Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza element mpya ambayo HTML imeintroduce ambayo ni figure element. Hii inatumika kuweza kuweka picha yetu katika web page zetu zikiwa na captions. Maana yake inakuwa ipo hii figure element na inakuwa kuna tag nyingine ama element nyingine ya figure caption. Kama unavyofahamu mara nyingi tunapoweka picha tunahitaji kuweka na caption. So HTML5 imeliona hilo na imetuletea hii element ambayo itatusaidia sisi kuweza kuweka picha zetu na then kuweka caption ambayo itakuwa inaelezea hiyo picha tuliyoiweka. Na unaweza kuwa na picha zaidi ya moja ambazo zitakusanywa katika hiyo caption moja tu. So moja kwa moja wacha tuone the way inavyoandikwa hiyo element na vipi inatumika katika web page zetu kuweka image zetu zikiweza kudisplay na captions. So moja kwa moja tutaandika figure. Hiyo element inakuwa inaandikwa hivi na tag hii ambayo inakuwa na closing na opening tag. I mean unaanza na opening tag figure then closing tag figure. Humu ndani sasa baina ya hii open na closing tag ya hii element ya figure kuna vitu kadhaa. Kwanza kunakuwa na ile image ambayo inahitajika display na pia then inafuatia captions ambayo tutaenda kuona tunaiweka kwa kupitia tag gani. So tutatengeneza hapa image yetu. Kwa mimi nitaweka img src kama kawaida tunavyoweka picha. Nitaweka img basi yangu picha yangu hii ambayo nitaitumia. Then baada ya hapo nitaweka alternative ama alt text ambayo nitaita burger image. Okay, then baada ya hapo nitafunga image yangu kama hivi. So tayari tumeshakuwa na image. Tunakwenda sasa kuweka hiyo caption ambayo ita display katika hii image yetu. Lakini kabla ya kufanya hivyo acha tuweke break hapa kuweza kuvunja. Kama unavyofahamu hii img ni inline element, kwa hiyo wacha tuweke break kuweza kuvunja na kushusha mstari wa chini ndio ambao ufuate caption. Na caption tag ambayo inatumika kuweka inakwenda kwa jina la fig captions. Okay, inakuwa na opening na closing tag. Alafu hapa ndani ndio unaweka hiyo caption yako. Kwa mfano mimi nitaweka download this image of burger and chips here. Just some caption tu ambayo itakaa chini ya hii picha yangu. Then baada ya hapo nita save Ctrl S na nitakuja katika file explorer yangu demo2 ndio jina la file document yetu. Lakini ukiangalia hapa sasa hivi picha yetu ni kubwa, hatujaweka height wala width ambayo itaenda kuifanya picha yetu hii display vizuri katika web page yetu. So acha turudi, nitakuja katika image yangu nitengeza attribute ya height ambayo nitaipa 520 na nitaongeza na width nitaipa 500 nayo na 20. Nita save Ctrl S na nitakuja katika browser yangu nita refresh hapa, na kama unavyoona picha yangu imekuwa ndogo na chini hapa kuna ile caption yetu download this image of burger and chips here. Nadhani umeweza kuona hiyo ndio figure inavyotumika, element mpya ambayo HTML5 imeweza kuja nayo. So unaweza kuitumia hiyo na ukaweza kuweka picha yako ikawa na mwonekano mzuri huko ikifuatiwa na caption yake. So ukiangalia hapa tumetumia hii break. Vipi tukiondoa break kinatokea nini? Wacha niweke comment katika break na tuende nikuoneshe sasa. Nikija katika browser yangu nikirefresh, muona bado caption ipo hapa chini. Maana yake nini? Maana yake caption siku zote itakuja chini ya zile picha zako, na picha kama uko na 3 upo na picha 4 basi caption itakuja ita display chini ya picha zako. Kwa mfano acha tuongeze picha nyingine hapa. Nachukua hii na copy na naipaste hapa na save. Niko na picha mbili hizi. Then nikija hapa nikirefresh, picha mbili hizi hapa na caption yetu ipo kwa chini hapa download this image of burger and chips here. So nadhani umeweza kuielewa hii element ya figure ambayo ni element mpya katika HTML5 the way inavyotumika
na kukurahisishia wewe mtengenezaji wa hizo web page tofauti katika site yako kuweka image ambayo itakuwa na caption ndani yake. So tuishie hapa katika video hii ya leo. Nadhani umeweza kuelewa kile ambacho nimekusudia kukufundisha leo katika HTML language. Tukutane katika video ambayo itafuata. Tumeshajifunza vitu vingi tu katika image, attribute mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia kuweza kuweka picha yetu vizuri katika web page yetu, na vitu vingine tutakuja kuviona katika CSS. Katika CSS kuna mambo mengi sana ambayo utakuja kuyaona. Just HTML ni skeleton tu, tunaweza tukasema hivyo, lakini katika CSS kuna mambo mengi unaweza kuyafanya na kustyle hiyo website yako na kuipa muonekano mzuri sana na wenye kuvutia sana. So usiache kufuatilia YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa na mafunzo yote na video zote hizo ambazo zitafuata. Tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua, kidogo kidogo, hadi kuweza kufikia level fulani ambayo tunaweza tukadeliver kitu. So share na wengine pia upate kujifunza nao. Tukutane katika video ijayo.